Romans 9, from 20 to 22. Na nitashukuru. Baba, ni asanti kwa ajili ya neno lako. Nitumie kama chombo chako Jehova. Watoto wako wakibarikiwa barikike, wakionywa waonyeke. Mungu wa rehema, Mungu wangu na Baba wangu, wakifundishwa wakasikia. Jehova, je, nitumie kama chombo chako. Mimi mtumishi wako nahitaji baraka peke yake. Uinuliwe na uabudiwe. Na ni katika jina la Baba tuomba takuamini. Amen. Mesai modo oyo kaya arweo wana kushwa kamilia na gai. Ni maswali. Atakuwa ni wewe, wewe ni nani unataka kumjibu Mungu? Asifiwe Bwana. Hapa tuko na watu wengi sana wamepitia mashida wakamjibu Mungu. Hapa tumekuwa na watu wengi sana wamekuwa na magonjwa wakamjibu Mungu. Nani ametuambia namna gani? Kwani wewe ni nani? Wewe unataka kujibizana Mungu, wewe ni nani? Wewe unauliza Mungu nimeitwa kwa nini? Wewe ni nani? Wewe Mungu unauliza Mungu nilivuta ni nini? Wewe ni nani? Hallelujah. Wacha kusema macho ya Bwana haioni. Macho ya Bwana inaona sana. Ai modoyo kaweka aliweo. Wewe ndio usokania na akai. Nani hapa jaji staki siku moja? Akaona nasifanye ile kitu nastahili. Wengi sana menstaki. Lakini kila wakati nikisimama naomba mwongozo wa Roho Mtakatifu. Namwambia Mungu niongoze, sitaweza hapa. Niambie nitafanya namna gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kedo kia birwale. Ya kia takoria mkiobi. Wapa na kire oneke. Ate kitu yeyo ubwa. Kitu itengenesa. Inasawiza Mungu menitengenesa na mwenye kwa nini? Wapa sababu ni Mungu mekuba venya mekuba. Unasamuza maswali. Bona umeniuba na mna hii. Kitu yote metengeneswa. Una mtu kutengenesa. Awe siwiza maswali. Asiwe Bwana. Bona kiti siyo wa miguu moja. Na Yesu yuisa swali. Sababu mwenye kutengeneza aliona ifaa kuwa na miguu nne. Bona sasifiwe. Bona hii kanisa siyo ya dirisa moja. Sababu mwenye kutengeneza aliona ikuwa na dirisa mingi. Asifiwe Bwana. Kitu kio biruole kiata korea mkiobi wajubile ooneke. Aleluya. Kitu kio biruole no kiolia mkiobi. Uli niyumba na mnaiki kwa nini? Asifiwe Bwana. Kitu kio birole. No kiolia mkiobi. Niki ya tumia ni gode mwge koyo. Hadwa gode mwge li. Asifiwe Bwana. Jawa ndiyalisema usalike kwa Ameru. Kwa hivyo wacha maswali. Jawa ndiyalisema usalike kwa Wakaba. Wacha maswali. Jawa ndiyalisema usalike kwa Kikuyu. Wacha maswali. Number 20. 21. Mobi wanyo ugona kere. Yilida inahina eke. Otaudawe ekweda. Naliobali obaga. Ate mwenye kuuba nyungu. Akona nguvu afanya mapensi yake. Nayo mchanga. Ameuba. Mungu akona nguvu afanya kila kitu na wewe. Wewe ni nani? Unajisimama na Mungu. Ate napata mtu amekasirika. Anaanzia kusema hata tumikia Mungu. Wewe ni nani? Mbele ya macho ya Bwana. There's a millions and millions of peoples. Wanamwabudu Bwana. Inafika mahali dada amekasirika hata sasa kanisani. Inafika mahali dada amekasirika sana hata hiyo Mungu nimemwacha. Kwani nafikiria naabudiwa na watu wangapi? Hata mimi mtumishi wa Mungu nikimwacha kwake hana hasara. Sababu mimi ni kuuba, ameniuba. Hii mchanga alitumia kuniuba. Imtumikie. Asiwe Bwana. Na ndali kuboda boda akakuweka jinsi ulivyo. Ukiangalia mwanzako hamfanani. Kwa maana kuna ile mchanga ilitumika kumtengeneza na akaboda boda vizuri sana. Na hata kama amekimya anakaa malaika.
Na kuna mwingine na amebodaboda kuingina kiangalia, unaona amekaa foko lali. Ile ni mchaga Jehova amemuuba. Na kuna maswali unasauza Mungu, bona umeniuba namna hii? Ile kitu umetengeneza na mchanga, hawezi ulizwa na mtu swali, anaza vinyavinya na atupe. Kuna hatu Jehova tabodaboda na atupe. Atawiswa na nani? Ile mchanga alitengeneza vizuri akatengeneza wewe. Na akakuwekea masiku. Sasa ukinungunika unungunika kuboda boda na atupe. Atengeneza ingine ya mchanga. Hallelujah. Mbana ya sasifive. Kitu kio biruo. Gitigiata kuna mkiobi. Wajobira oo neke. Asiwe wana. Akaboda boda. Na akatupa. Mbana ya sasifive. Asiwe wana. Kuna jambo na kuanga. Gumu sana kwa watu wa Mungu. Sababu wanauza Mungu maswali. Na Mungu ndiye amewaumba. Neno limetuambia ati yo mchanga yeye ndiye anatengeneza. Na baadaye anaibomoa. Kwa hivyo wakati umeona mefura, hiyo ni Mungu amekutengeneza, unaanza kunona. Wakati napungua bado ni yeye anakufinya tena. Ni Mungu anakutengeneza. Hallelujah. Ah, hiyo 21. Mubiwani ogo na kere. Gidida nanya eke otawulea kweda. Nalibali obaga. Goba imo ilo neka akienyo. Kimwa kiayo. Gituike kidu ya utiyo. Na kigituike kidu itali ya utiyo. Ni kama vile nyungu inatengenezwa. Unapata ile mchanga imetengeneza nyungu ya kuheshimika. Na mchanga ingine inatengeneza nyungu ya nyesi ya kuheshimika. Ukienda pale KICC, utapata kuna nyungu iko na maua kama hii. Na mahali iko mpaka kuna askari amesimama. Ukiguza utatwagwa ama upelekwe ndani. Kwenye nyumbani kuna hiyo mchanga tu ya nyungu hiyo. Hata mmetupa na huko chini. Ilikuwa inawekwa sugura. Hapo awali, sababu imeboromoka. Haleluya. Na ni mchanga moja tu. Hivyo hivyo tu ndio Jehova anaumba. Hata kuna watu wa kuheshimika. Na watu wa kudharauliwa. Yes. Ile mchanga tu ni ya kuheshimika. Na mchanga tu ingine ni ya kudharauliwa. Kuna watu wameheshimika sana. Na mahubiri ni moja. Na kuna watu wamedharauliwa sana. Hata tunaweza kuwa ni watu wa mama moja na baba moja. Ikuwa mchanga wako na kudharauliwa. Kila wakati wa sasa unaachilia lahama. Nami nikuwa brother yako. Kila wakati wa sasa na watu wenye wananiona wanaachilia baraka. Mchanga wa kudhaliwa na mchanga wa kuheshimika. Hata sasa inaweza kuuliza mtumishi wa Mungu kama mchanga wako ni wa kudhaliwa ama ni wa kuheshimika. Na pia wewe kuna kitu najua uko na kuru kidogo. Kulingana na watu wenye uko na kuru kidogo. Unajua wewe si wa kukubalika, kila kitu kitereka kwa nyumba, hata kuku kikufa ni wewe. Kwa hivyo nachua hile kitwe mchanga hako ni wakudharauli. Na kuna ingine ya kuheshimika. Azimwe Bwana. Ati nilo mchanga moja. Ingine ni ya kuheshimika. Na ingine ni ya kudharauliwa. Hamjali yada na mtu, mchanga wake ni wakibali. Ile maubiri yake ni wakibali. Akienda mbaa mahali na abio dada kuja kalia hapa. Wala kikalia na amushwa. Na abio nani amekweka hapa. Kiti yako iko huko ama ukae kwa nyasi na mlikuwa na yeye. Wewe ni wa kudhalauliwa. Mnaenda kwa sherehe, unapata mtu amepewa chakula, wewe unashinda pale ukimwangalia kipeleka tu. Wakati amemaliza ndio analetoa tu kastiu kadogo. Naambia umesahaulika. Mchanga wako ndio kudhalauliwa. Asifiwe Bwana. Hajaiona mtu mmoja. Ako na watu kama kumi wamemsimamia. Wewe hata kupata soja kwa gate mahali naishi hakuna. Unatabianga tu na Yesu. Jehova ndiye anaweka kibali na ndiye anatoa kibali. Asifiwe Bwana. Ati ile nyungu moja ni ya kuheshimika na nyungu ingine ni ya kudharauliwa. The same case with us, even with my brothers and my sisters. Ati kuna mwenye ameumba mchanga wa kuheshimika na mwingine mchanga wa kudharauliwa. Hajaiona kuna sister yako hana si.
wewe mwenyewe ndiye uko na si. Ejaje na kuna brother yako hana si. Wewe mwenyewe ndiye uko na si sababu mchanga yako ni ya kuheshimika. Hallelujah. Mchanga wako ni ya kuheshimika. Ni ile nyuga ya kuheshimika na ingine ya kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu haitokagi na wasasi. Inatokana na Mungu mwenyewe. Ni kama vile tumbo moja itoka watoto wawili. Ikatoka Esau na ikatoka Yakobo. Lakini Yakobo akakuwa mtoto wa kibali na akukubalika. Esau akakuwa mtoto wa kudharauliwa. Paka Mungu mwenyewe anakuchukia. Na kuchukua na Mungu ni kutoka kusaliwa, sio dhambi. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Kumenone egai ne kumago siaruo timehi ya muda kwa ekete na kwedone egai ne kumago siaruo na piadona egai ya deta siyo watu wata Mungu anapenda. Hallelujah. Yes, usifikiri ati watu wata Mungu anapenda. Kuna mchanga Mungu amechukia sana. Hata kiona kienda mbele yake nasema hii inafanya nini hapa. Kama vile napatanga msasi. Kuna mtoto akiita mama yake mam. Anaiteka yo. Mungina muta mam. Sema. Panda ya sasiviwe. Sababu mchanga wake ni wakudharauliwa. Na huyu sababu mchanga wake ni wakupendeka. Na ni wakuheshimika. Hata kwa wasasi. Na muita baba. Kamani nini baya. Na mpema na nako yote. Iyo nitashugulika wachana nayo. Wana ita baba ako baba. Wewe kila wakati ni kuitana. Kwani wewe ni nani? Umekuwa mtoto. Ule kiitana anajibu kwa njia ya heshima. Sababu mchanga wake ni wa kuheshimika. Wewe kiitana unaitikwa na madharau. Mchanga wako ni wa kuheshimika. Wake ni wa kudharauliwa. Haujaiona mtu anaenda kwa nyumbani. Sababu mchanga wake ni wa kudharauliwa. Akienda nyumbani mama yake anamwambia hapa hakuna kitu. Hapa hakuna kitu. Na hata nilikuwa nafikia nakuja na kitu. Brother yake akienda anachijua kuku na anapewa kushudukishwa. Wewe hata mayai unaambiwa ni akutagia na nini toshui. Fifaranga. Sababu nasemekana mchanga wako ni akudharauliwa. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Na unasadharauliwa na msasi ikuwe Mungu anakupenda. Wanesa sivive. Mzasa nasa kuchukia lakini Mungu akuwa anakupenda. Hata ajaribu kuagushe Jehova anakuweka bahari. Sababu wewe ni mtoto wa upendo. Sio lazima ukuwe umependwa na wasasi na upendo na Mungu. Wanaasa kuchukia ukuwe Mungu amekupenda. Bwana sasa sivive. 22. Koke karo atere. Ategai ona akiadaga kuonania marakara make na amenyithanie hinya wake nirokireria atokiragireria na gietego kinene andu aria matari tanyungu iria sia kurakarirwo o iria sikirago sia kuragwo atiziba kuwa ni Mungu anatuvumilia kwa hasira yake. Sisi tumekaa kama nyungu yenye anaweza bomolewa. Ebu imani njama akasirika na ya kuchukua sari ya kuongeza chini. Lakini sababu ya neema, hata akikasirika, anatuvumilia. Asifiwe Bwana. Tusikue kama ile nyungu inashikwa, inaaguswa chini. Bwana asifiwe. Sababu ingekuwa ni hasira ya Bwana, ungekuwa na kasirika na kuchukua tu, anakuongeza chini. Ujue mwenye kuba nyungu, anakuongeza chini, anabodaboda ile mchanga, anatengeneza nyungu ingine. Asifiwe Bwana. Lakini sababu ya neema ya Jehova, hata tukiwa watu wa kukasirikiwa, yeye mwenyewe anatuheshimu. Hatufanyagi kama yule muumba wa nyungu, ikiharibika kidogo yeye anabomoa. Nataka nikwambie wale wa muumbaji wa nyungu, ikikuwa na kiraki kidogo hatengenezagi, anabomoa. Sasa Jehova angalia makosa yako, aone uko na kiraki hapa, kaanza kukua na mtu wote angekuwa amebomoa. Hata mimi tungekuwa tumebomolewa. Lakini sababu ni wa neema ndio tuko uhai. Asifiwe Bwana. Hata tungekuwa wale watu wako kama nyungu
Ni vile tu Jehovah ametusemehea. Ni neema ya Jehovah. Akaona tunastahili tukae mahala pale. Sababu kwa makosa yetu hatungekuwa uhai. Nyungu ikikuwa na makosa kidogo, ule mfinyansi alikuwa naibomoa, anatengeneza nyingine. Sema saa hii Jehovah angalie makosa yetu. Asema akipata makosa kidogo na kufinya, analeta mtu mwingine. Kanisa hawezi kuwa na mtu. Lakini sababu ya neema ndio Jehovah atumalisage kama nyungu. Hallelujah. Mvinzangi ule mtu anafinya ule mchanga wa nyungu. Akienda aone ile nyungu iko na kiraki kidogo ama amekaa vibaya, anabomoa. Anatengeza nyingine. What about our God? Na Mungu akituona namna hiyo, nani anaweza kuwa uhai? Sababu hakuna mtu ana linkage yake. Hakuna mtu ana linkage yake. Mwingine ni chuki. Mwingine ni vitina. Mwingine ni wivu. Jehovah akiangalia hiyo linkage, anabomoa. Anatengeza nyungu nyingine. Lakini sababu ya neema ya Jehovah, bado tungali uhai. Hatufanyangi kama nyungu ili ya kubomolewa. Ikipatikana makosa kidogo, haifanyi wangu kasi tena. Asifiwe Bwana. As far as ile mchanga haijakauka, makosa kidogo ipatikane, yote inabomolewa. Nani hana makosa mbele ya macho ya Bwana? Nataka nikwambie my friend, you and me tunakaanga sababu ya neema. Asifiwe Bwana. Isipokuwa ni neema yake, hatungekuwa uhai. Bwana asifiwe. Isipokuwa ni neema yake, hatungekuwa uhai. Sisi tuko kama ile mchanga, lakini sababu ya neema, yeye mwenyewe anatuhurumia. Nani mwenye sio dhambi, mwenye hana dhambi? Ujue nyungu ikikuwa na makosa kidogo, hata kama ni hapa juu ikikuwa na imalisia, anabomoa anatengeneza nyingine. Haleluya. Hata kama ni pale chini inakalizwa chini na kosa kukaa chini kana upande, anabomoa anatengeneza nyingine. Sababu ya neema ya Bwana ndio tuko uhai. Mungu atubariki. Atu